siweza uja wanjeta wakwa kangaliwazi. Nali kimili mekio usikino ula kwa ntilenge ndi mile yivuli ya bundi. Nali kimili mekio usikino wazi. Maji koje. Jesu! Maji we. Nunura kuchinga kuno naku. Yeah! Ewe, wana kukua na kuchinga kuno wazi. Kukunumbo, papa kakua angara sa kuno kuchinga kuno. Ewe! Nyo. Unakuwa na kuchinga kuna. Jesu! Nyinyinyo, unakuwa. Ola lima, razi mola lima buli mbepona. Hey! Unakano bukimio uru. Unakuwa angala sabo na kuna. Malikuwa sa papa kachile India. Ujiote umia leo. Continue. Unakuwa kubole non. Bali mpumbo, nchimili mekwa njile, yekwa njile, yekwa njile. Leo utayilima. Pasa maa, ili kasilo la wana njenda bora maa. Yoba na huu, papa kasa wenyata. Kwa sabo na kuna. Kufa nyikasa. Oh,